Bro. Bana mimi niko na bana niko na manzi mwingine. Manzi? Eh, niko na manzi mwingine na ule manzi wala yako fiti. Ah, mgani huyo bana? Mimi si hai mwana. Niko na manzi fulani bana mwenye huyo manzi akosangi kunipigia simu sijui nini. Continue. Tangu tumalike. Manzi bana, manzi mimi najua tu ananipenda. Hata sasa tukienda form 1, bado ndo ananipenda. Basi mziki wako anakaaje? Ah, mimi wangu. Yaani wangu naona kitu ananipigia tu simu peke. Yaani yule tu kuniomba aje, lakini nipatie mafuta ya nipea. Yaani unajua hata yeye ibu wewe anakuomba kweli pesa. Pesa mimi aniombi, yeye ndiye ananipatia. Anakupatia? Funka. Sio naona baadaye. Bro, hata kwanza hata wakisana tuna hiyo story. So babu ile simu yako bana tusikie naji. Ngoma yani. Tusikie raga ngoma ngoma ile bana tujiburudishe bana. Eh. Ile bana. Kama bana drill murder last week ilikuwa rahisi. Hey bana. Tunaombea watakatifu wa situweke redio bana tusikie bana. Weka weka redio. Sasa ni kuwekea energy, energy. Energy. Maji yanafika. Naombea bwana ukupatie amani pamoja na Radio the first union. Iye ni tulifanya. Hebu tutume. Hebu tuma. Nitume ngoma nianze na. Eh, mimi nawaambia nakipati tutume yako kwanza. Yangu aje. Tuma yako. Acha tuni hata mimi si mimi ndo kaya kunifanya. Ah ya. Si ndio imekuja, ndio imekuja. Ai ai, ndio hii. Ai. Ndio hii. Unaona? Ogaria. My brother. Max. My brother. Umepita kwa nguo. Bwana. Kena. Yes, my brother. Tuwa, panitaki kusikiza. Amare. Umepita bwana. Bwana usijali maisha ni hivyo tu. Let's go my brother. Hivyo tu maisha. Yeah! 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 Yeah!